idea. Yes. The late Brian Chira. Yeah. You had offered to move his body from. Yes. Not offered, I did already, yes. Yeah. Yeah. So now there are various plans. Are you planning to attend? No. Me, Missy, I don't want, you see, I am a human being. I am not Jesus. I am not a prophet. I am not an angel. I am just a businessman in Nairobi. Knowing that mambo imechemuka kwa hii town, si kila mtu akona roho ya kusaidia. Mimi niliguswa tu na hii habari niliona mitandaoni. Mimi hata nilikuwa nimekataa. Ni rafiki yangu mwingine anaitwa Kevo. Alinipigia na mke wake asubuhi. Akaniuliza vipi? Umeona hii maneno ya Brand? Nikamwambia hiyo ni kipindi Brand ako hai. Mimi nikataa ata confirm wataona hii interview. Akanipigia akaniambia bro, bwana hii kitu kusaidia huyu kijana. Lakini usitaje jina yangu. Nikamwambia ina shida. Ngoja niulize wewe. Nikamuza umuona wapi yo news. Akaniambia muona SPM. Nikapigia uyu kido. Nikamuza vipi. Ndiaka nikonfamia. Nikamuambia sasa mimi bro. Ndachangia kulipa city merchant. Kwa sababu sunona uyu Brian Chira is someone who is. TikTok anajulikana. Misi yoi jai kumuona. Nilimuona once. 3 weeks ago. Nilikuwa town na rafiki yangu mgeni Nash. Karanja. Na uzaga kamera hapo town. Alikuwa mingia kwa Range Rover yangu. Tukaenda pale Jamia Mosque pale. Tukio tumekaa ndani. Yuko msana mgeni ito Mincha. Ni rafiki yangu kuna waandishi wa habari walikuwa wanatafuta kutoka Uganda. So nilikuwa namueleza sehemu niko. Sasa tukizungushana hapo town kwa sababu msichana bado hajashika hii campus ya town. Ananiambia kwa street fulani mimi nikapaka pahali. Nikakuwa niko ndani ya gari. Ndio yule kijana akapita mbele ya gari. Mimi nilikuwa naongea na huyu kwa si nikimwambia pahali mimi niko. Nikamuona akapita. Huyu jana wa TikTok nikamwambia labda ni yeye siko shu. Lakini nikamuona kijana anatembea ni kama hayuko sawa. Nikamwambia na huyu kijana unaona kama hako sawa? Akaniambia vile mimi naona hayuko sawa. Hayuko sawa. Na hiyo story ikaishia hapo. Na tu kuongea maneno tena. Yeye akashuka kagari, akaenda shughuli zake na mimi nikaenda nikazuka building the other side pale ya Yandem, nikakutana na wale watu wangu, nika exchange number na huyu mwandishi wa habari kutoka Uganda alikuwa amekuja kunitafuta mwenye alimlink ni rafiki yangu anaitwa Mincha. Bas, na mimi nikawatoka hapo. Jioni hiyo mimi nilikuwa naenda Dar es Salaam. Mimi nikaenda hii gari nilikuwa naendesha nilikuwa nataka kuiacha Lavington kwa uncle yangu mwingine. Nikampigia uncle wangu nikamwambia tuende tukutane Lavington nikuachie gari manake mimi naingia naenda ndege naingia ndege mimi niende acha nikuachie kwa sababu nataka ikae huko kuna mambo nitakupigia uifanyie na biashara ikaisha hapo. Sasa mimi nikaenda kule Tanzania nikafanya shughuli zangu nimemaliza nimerudi ndio mimi nimepata na hii habari nikasema tu kwa ile niliona ule kijana ikanigusa nikasema acha tu kwa sababu ni mtu maarufu sitoe hapa tupeleke pale Montezuma at least hata marafiki zake wakija kumuona. Kwa sababu pale sitimocha riwa unajua mambo yake huko imechemuka. Ni mahali ya mambo mingi. Hapa ni mahali ya kila kitu kifanyika ni hapo. Nikasema wacha ampeleke pahali ingine kidogo. At least watu watapata access na familia itaweza kutuli. Kutulia wapange mambo ingine. Ndio mimi nikaofa tu nitoa hii jamu na hii na hii. Na sanduku sasa hapo pengine. Kwa sababu hii paka familia ikae chini sijui mseme nani ataenda sijui wapi. Mambo mtu hajawahi kupata msiba. Na nadhani ni rahisi. Mtu ambaye pata msiba anajua what it means kusaidiwa tu hiyo kidogo. Kwa hiyo mimi sitaki kupata sifa mingi kwa hiyo maneno. Sasa hiyo nyingine nyinyi Kenya mtasema mimi I am not in your business. Nyinyi mnajua mimi nakulanga wapi? Mkuna mtu ambaye kuja kujua mimi natakanga nini? Sinyi mnaona tu mimi ni mwenda wazimu. Wacha na huyu mwenda wazimu afanye kazi yake. Umenielewa? Mimi sitaki sympathy ya mtu. Hata mkipata mimi town tuanga mimi. Mimi tawatuanga nyinyi wote. Umenielewa? Mimi nimejipanga kivyangu. Wewe ukipata mimi town kama uko na hasira na mimi nipige. Mimi nitakupiga zaidi. Nimejipanga. All right.